watu yangu mene kuambia hako ni wambili yanga mwa. Na leo niko na kambi jayi, aka Kanono. Sasa, taka tuende YouTube. Tu subscribe, pale kuna mambo hako na komedi, komedi YouTube channel Moto. Inaitwa Safari Skit. Utacheka upende. Wambili yanga niko huko ndani na kambi jayi. Subscribe, hit that notification button, ile pele tang tang. Kambi jayi mwenyewe.